lakini nataka nimpongeze tu, mnachokifanya ni kikubwa na hichi ni kikubwa zaidi. Hii ni picha ndogo tu inaonekana hapa, lakini kwa kizazi na kizazi cha katika vitu vingi pia na unajua pia lazima kusikia watangazaji wadau kwa upande wa habari. Kuna hiki pia kutoka wadau kama unavyojua wewe hawajafanya So kwa sasa itakuwa upande wa promotion kwa social media. So huyo alikuwa ni Sky na hapo umesikia kuna wadau ambao wanatunuku beat, kuna beat hapa tunapata kwa Zongo, lakini tunaandika andiko nzuri kwa sababu ya kwenda kutafuta splash kusababisha hapo mazuri. Tunaandika andiko nzuri kwa sababu ya kwenda kutafuta splash lakini pia unajua wadau kuzungumza Bongo Flava imekuwa na wadau sio tu nchini Tanzania, hata nje ya nchi wapo wadau ambao wamekuwa wakisupport muziki wa Bongo Flava. So kutoka pande za South Africa wendeni mpaka kukipaza tu, unachokifanya ni kikubwa na hichi ni kikubwa zaidi. Hii ni picha ndogo tu inaonekana hapa, lakini kwa kizazi na kizazi cha muziki wetu ni kikubwa. Mmeshafanya vitu vingi, lakini hichi mtukifanya kikubwa zaidi. Tunashukuru sana respect kutoka hapa wadau wote wasafi, bila shaka tunashukuru kila mtu, hatuna mengi sisi tunafanya hivyo kwa tunashukuru.